kesho ni Christmas. Mlikuwa mnangojea sana ifike, imefika, kesho ni Christmas. Watu wameandaa mavitu, mapochopocho, makuku, nyama, pilau. Wamejiandaa kabisa kula Christmas. Unajua Yesu anazaliwa kesho bwana. Lakini mimi nawangoja baada ya tarehe mbili. Nawangoja baada ya tarehe mbili kama landlord bwana. Kama unajua hujalipa rent bwana, muda kula hizo machapati na muende hivyo hivyo bwana. Eh? Watu mnakula chapati, mnakula machapati, mnakula nini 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 nini. Every month ikifika, mimi Christmas yangu itakuwa baada ya tarehe tatu. Mkimaliza mnalipa rent. Baada tu ya Christmas, shobana. Mimi na nyinyi mlipe rent bwana. Wasiwatiji bwana, wambia tu ukweli. Unajua sasa baada ya hapa mtaanza kulipa rent. Mkimaliza kulipa rent, shopping ya watoto, ya kwenda shule imewangoja. Parents, listen. Mkimaliza Christmas, shopping ya watoto imewangoja na mambo ya school fees. Ndiyo hiyo. So January itakuwa na vitu mingi sana. Yani kutakuwa na pilika pilika za hapa na pale. Kutakuwa na rent ambayo mimi sasa ndiyo nitakuwa na wadai. Rent. Then baada ya hapo. Hiyo sasa nimemalizana na nyinyi, sasa mmelipa rent, mmemaliza. Mnakabiliana na school principals. Unasikia? Wefa afwa? Umeona basa? Tembelea basa. Shopping yako ya shule, weka hapo. Wanafunzi, uniform, full school uniform, please, ndio uingie darasani. Hii nawakumbusha tu wazazi bwana. January imefika. Hii January imefika. Msimalize pesa yote kesho bwana. Kama mlikuwa mmepanga kwenda kuogelea kwa nini kwa hizi kwa mahoteli. Punguza budget bwana. Punguza budget kidogo. Mnaweza enda mkaogelea hata mtoni. Mnaweza enda hata muogelee mtoni, kuna kati mtoni kuna maji bwana. Si lazima mnaogelea tu mtoni na mnajipaka nini? Mnajipaka mafuta ya ng'ombe, hiyo story mmemaliza ala. Punguza budget bwana. Si January imefika. Haya. Kabeji pia na